Na mpenzi na mtazamaji wa Kenado Media, popote ulipo hujambo na karibu kwa taarifa zetu. Ungana nami Ken nikikuletea taarifa kutoka Tanzania. Hatimaye Harmonize amekiri kwamba huenda akarudi Wasafi baada ya mambo upande wake kuwa ndivyo sivyo. Akihojiwa na wanahabari pale Mtwara, Harmonize amesema kwamba anachomchilia Diamond ni kifua na labda misuli, ila kwa kumanage record level bado anamhitaji Diamond Platinum kwa mafunzo zaidi. Hebu jionee video hii jinsi Harmonize alivyokiri mwenyewe. Waandishi wote wa habari mlioko hapa, nimefurahi sana kunifuata hadi nyumbani hapa Mtwara. Mnajua mimi ndio konde, mimi kama konde mwenyewe nimetokea hapa. Ningependa kuwaambia msiogope, amkaulize swali lolote. Naitwa Mina kutoka Kenado Media, na swali langu ni kwamba kati ya Konde Music na Wasafi ni gani kali? Labda inategemea wakali upande gani. Kwa mfano pale Wasafi, kile ambacho naweza sema ni wakali kwa kuwa Wasafi, ukiangalia kina Mbosso, kina Diamond mwenyewe ni huwa Wasafi, lakini pale Konde Music sisi huwa tumekonda. Ni mimi tu peke yangu nimeunga, lakini wasanii wangu wote wamekonda. Ndio maana hiyo ndio tofauti. Mbona mmekonda? Hamna chakula ama nini? Chakula kipo, ila kwa sasa mimi kama konde ndio nafaa kukula sana, niunge, nikisha shiba, alafu Ibra ataanza hivyo hivyo tu. Huoni kwamba kukosa chakula kwa wasanii wako wengine kama Akili na Chidi ndicho kimewafanya kuondoka na kwenda zao? Na hata tumeona yule chawa wako yule ambaye anajulikana kama H Baba pia ameondoka, na labda alikuwa amezoea kuku. Usinikumbishe H Baba. H Baba alikuwa anakula sana kuniliko. Sasa ni hatua gani unayopanga kuchukua baada ya Akili kuondoka, na labda wewe utafanya? Akili na Chidi nimepanga, nimewapewa kwa heri warudi kwa Alkiba. Mimi naye na IBRAH Angela napanga nirudi pale Wasafi. Unajua kuna mengi nilihitaji kulearn, nilihitaji kufunza na Diamond. Na sasa itakuwaje? Manake wewe ulikuwa ushaondoka pale Wasafi. Wewe kwamba itakuwa vigumu labda kuanza kuongea na manager wa Wasafi kwamba, ama itakuwa tu rahisi wewe kurudi pale Wasafi? Wasafi ile familia yangu, ile familia yangu. Mimi firstborn wa Diamond niliondoka, mimi kama kijana wake firstborn niliondoka na kurudi. Sihitaji manager, sihitaji nini, mimi narudi tu. Najua Diamond Simba atacheza kama yeye, na atakubali, atasema mwanangu umesharudi, sawa, na nitarudi na kina. Wewe unajidanganya, wewe utafukuzwa kule. Mbona nifukuzwe ilhali Diamond ni kama baba yangu kimziki? Sisi kafukuzwa mimi. Ebu Kenado Media, home of entertainment.